Ila ni imani wa Musa, kuja imani Musa. You're feeling shame on me. Apana lugha yenyewe unaongea haelewi cha. Don't feel shame on me. Talk to her nicely. Imani. Hi, Imani. Hi. What's your other name or your surname? Imani Hadasa Ohon. Imani Hadasa Ohon. Watoto wetu uliwapia majina gani? Ohon. Hebu kumpe hizo majina. Eh, wajameni, jina vocabulary bwana. Eh, what can you do for us? Yeah, I was going to do acrobat. Acrobats? Seriously? You want to go on 80? Yeah. I know. My trousers will go into banana split, scissor split, and 180. Eh. Hey. Aya. Ukisikia split, ni kupanuka. Nasari. You want to kindergarten? You need to baby class while I was doing kindergarten. What grade are you in? I'm in year 2, going to year 3 when we open school. Eh, hey, you need to know the 2. See, while I was doing. Aya. What can you do for us? The split. You ready? Need some music? Yeah. What kind of music do you want? Fast music. Turn the cards DJ. DJ, fast music. Yeah. Imani, do your thing. Check the final. Hiyo ni kwa baba yake ya kufanya hivi. Nasema chakuja na costume jeans ni mzito. Giant. Do you have anything to do? Giant. Yeah. No, you're ignoring me because you have a beautiful face, yeah, today. Color mate. You and know my color and color. Really? Yeah. Na ulinioa. Alafu sasa hii rangi yangu inakuwa si atao. Yeah, let me go back to my baby. You can sing. Really? Go ahead and sing for us, baby girl. The mic is all yours. And the people are all yours too. Watch her and listen and enjoy beautiful Imani. Let's do it. Go ahead. Do you need a pack up? Do you want a song? Any song of your choice. Which song do you want to do? Sorry? Which song do we put for you? Uh-huh. Let me ask you, can you do a cappella? Just vocals, we just want to hear your voice. Yes, your wonderful voice. A song that you love. Hey, let me tell them. Mami's song. Let me translate for them. Yani yako na sauti ya kutoa nyoka pangoni, inamweka mpangoni. Mwadawa kusikia? Eh, they've heard. Unajua uje introduce, uko kunitoka wapi. Manake Musa yawezi toa tu, Imani peke yake. Eh. Kuna mwanamke, very beautiful. Ukiona kitambi? Yes. Usidharau. Kuna mtu mahali. Ondaza yangu inakuja. Kabla hiyo, what do you want to see first? Mami, by the way, sitake yako hapa, ule na kuwaka machachari. Kwa hivyo, be ready for her. Ujenga bado, utakuwa loo na njabi bora ujenge. Sawa, niko na point zika rudu, unaona aje? Na jombea ruzo mbele ya watu, doki niruka. Usikipuche nyumba, please, ebu relax. Oh, Joy, kwani kuna mtoto na tumanga kwa manisari, wewe ni mudogo. Ebu salimia watu, Joy. Saseni. Ito Joy. Hey, Joy, have you watched it? Seriously? Kwa nini unakuja kuniangusha hiyo? Jemo. Ulikuwa unataka kudivorce mtu, sasa unakuja na mtoto. Karibu, ndio unataka kudivorce mtu, sasa unakuja na wewe. Wewe ruka tu. Hebu ona bonge la mtoto. Rangi ya pao. Musa, unitafuta kutafuta. Ndio ndio pia ni size. Aya, Joy, nafasi basi. Okay, you guys want to sing? I'm told you have a song. Okay, Joy, what can you do for us? She did ya kidogo, hebu songeni nyuma. Sidi mwanaka anajua kudansi, ndio? Wangapi wanataka mrembo wa dansa? Wangapi wanataka mrembo wa dansa?
Bandai kama mtaka mrembo dance sema ayeya. Kama mtaka mrembo dance sema ayeya. Number one selector. Yes. Hey, this guy is one of the best DJs we've got in Kenya. Amechezea wasanii wengi sana. Hey, yeye huchezea wasanii by the way. Ni ngumu pata kucheza kwa giga ama mahali ama sio wapi. Yeye huchezea wasanii sana sana. Hey, nani ama ban DJ Deno mwenyewe kibonge. DJ Deno mwenyewe kibonge. Bana nenda nenda size. Watangazaji wanatangaza, unafikia mtumishi, watu wanabarikiwa. Kanisa inaendelea mbele. Hapo sasa, au sio? We have the next artist on stage. Eh. Ni kikundi. Eh. Kinatoka maeneo ya Dandora. Ni jamaa. Hapana, ni kikundi. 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 Wagwan, twende kwa. Kikundi Innocent Persons. Pole pole, DJ Climax Bato, wewe mbona unaharibu? DJ, Deno, Deno utakutoanisha hapo ni kurushe mbali. Unaharibu vitu wacha hivyo. Iko sawa. Hapana, Climax Bato. Ulikuwa unataka nionje lingala. Deno, anzia katikati, tuna lingala.